أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika kipindi chetu hiki cha leo na katika darsa yetu hii ya leo tutaongelea munasaba moja muhimu kati ya minasaba iliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na si mwingine ni munasaba wa mazazi ya mjukuu na kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wa ali wasallam, ambaye ni al-Imam al-Hasan al-Mujtaba alaihi salam. Lakini zaidi mazungumzo yetu yatajikita kuhusiana na sulhu ya al-Imam al-Hasan alayhi salam. Kwa sababu ya munasaba huu, kwanza kabisa tunatoa mkono wa pongezi kwa Waislamu, kwa waumini, kwa mazazi haya matukufu ya imamu wetu wa pili al-Imam al-Hasan alayhi salam. Lakini pia pongezi kwa kizazi pia cha Mtume sallallahu alayhi wa ali wasallam, kwa sababu Imam Hasan ndiye mjukuu wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wa ali wasallam na mjukuu mkubwa wa Mtume. Kwa munasaba huu tumeonelea ni vema tukazungumzia sulhu ya Imam Hasan na yale yanayoambatana na sulhu ile, ikiwa ni sulhu yenyewe, sababu za sulhu ile, lakini matokeo ya sulhu ile, ukiongezea shubha mbalimbali na ishkalati mbalimbali zitolewazo huku na kule, zilizoandikwa zinazozungumzwa kuhusiana na sulhu ya Imamu Hasan alayhi salam. Na kwamba je, shubha zile, ishkali zile zina maurid kwa Imamu Hasan, yani zinamtia ishkali Imamu Hasan, au uhalisia wake ni upi? Inshallah hiyo ni moja ya nukta ambayo tutaizungumzia. Tukianza na kwa kuashiria, tutaashiria pia pande za sulhu, kwamba sulhu ile ilikuwa na pande mbili. Hizi pande mbili ni zipi na nini zilifanya katika sulhu ile? Nikianza na upande wa mazazi ya Imam Hasan alayhi salam, bila shaka Imam Hasan kama ambavyo ni mashuhuri amezaliwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tarehe 15, yani nisfu min Ramadhan, kwamba ni katika nusu ya mwezi wa Ramadhani, yani 15 Ramadhani, katika mwaka wa tatu, hii ikiwa ni kauli mashuhuri. Imam Hasan japokuwa ni maarufu, anafahamika, lakini pia si vibaya kuashiria kwa haraka kwamba Imam Hasan ni miongoni mwa wajukuu au ni mjukuu wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mama yake ni Bibi Fatima Zahra, binti ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini baba yake ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Ni mengi yamepokelewa katika hadithi mbalimbali, hadithi sahihi na zingine le mutawatir, kuhusiana na shakhsia ya Imam Hasan alayhi salam,
Kwa hivyo tutajaribu tu kuashiria kwa haraka, kwa sababu ni vema tukamfahamu huyu Imam alayhi salam kupitia hadithi na mazungumzo ya Mtume. Nafikiri ni utambulisho mzuri zaidi, lakini kupitia pia Qur'ani tukufu, kwamba Qur'ani inamuongelea nini kwa huyu Hassan. Tunaporudi katika vyanzo vya Kiislamu, ikiwa ni Qur'ani tukufu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni mengi yamepokelewa kuhusiana na al-Imam al-Hassan alaihi salam. Ni mengi yamezungumzwa mema na mazuri, lakini haya yalopokelewa yameelezea nafasi ya imamu huyu au ya shakhsia hii katika umma wa Kiislamu. Riwaya ni nyingi ambazo zimekuja kuhusiana na Imam Hassan. Kwanza kuna riwaya ambayo inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipozaliwa Imam Hassan alifurahi, lakini kuna bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zilimjia Mtume na kumbashiria kuhusiana na mazazi ya imamu huyu mtukufu. Lakini riwaya zinasema pia hata katika utoaji wa jina ni kwamba kuna majibizano yalitokea kati ya wazazi wa kijana huyu au imamu huyu kuhusiana na kwamba ni jina gani wampatie. Kila mmoja alipoambiwa Fatima na Ali wakasema sisi hatuwezi kumtangulia Mtume katika kumpa jina. Alipoambiwa Mtume akasema mimi siwezi kumtangulia Mola wangu katika kumuita jina au kumpatia jina kijana huyu. Hivyo akateremka Jibril alayhi salam akiwa na bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kumpongeza Mtume sallallahu alayhi wa ali wasallam na kumuamrisha ya kwamba inna Allah azza wa jal yaamuruka an tusammihi bismi ibn Harun, kwamba Mwenyezi Mungu mtakasifu anakuamuru ewe Mtume umpe jina kijana huyu sawa na jina la mtoto wa Harun. Kisha kasema waqala wama kana ismu, jina la mtoto wa Harun lilikuwa ni lipi? Qala Jibril akasema Shubbar, kwamba mtoto wa Harun alikiitwa ni Shubbar. Qala lisani arabi, mimi ni Mwarabu. Sasa Shubbar si jina la Kiarabu? Akasema qal ismuhu al-Hasan, Shubbar ni sawa na nini na Hassan, fasammihi al-Hassan, kwa hivyo muite kwa jina la Hassan. Kwa hivyo utaona kwamba katika riwaya hii ni kwamba hata jina la imamu huyu ni jina ambalo limeteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo jina la ndugu yake mdogo wake imamu Husaini alayhi salam ambaye aliitwa kwa jina pia la mtoto wa Harun ambaye ni kuitwa na ni Shabir au Shubair, na kuli ambalo liko sawa na al-Husein. Kwa hiyo ni majina ambayo baada ya kuzaliwa watoto hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe akamtuma malaika Jibril ili kuleta jina ambalo watatakiwa wapewe watoto hawa. Hiyo ni upande wa mazazi ya Imam Hassan. Nukta ya pili ni kuhusiana na ni yapi yalopokewa kutoka kwa Mtume au katika Qur'ani kuhusiana na Imam Hassan alayhi salam. Kuna riwaya nyingi ambazo kwa kuzitaja zinaonyesha au Mtume anatuonyesha, lakini Qur'ani pia inatuonyesha na Mwenyezi Mungu anatufafanulia nafasi ya imamu huyu au ya shakhsia hii ambaye ni Imam Hassan alayhi salam, kwamba ni vipi Mwenyezi Mungu, ni vipi Mtume wamemtambulisha na kwamba mtu huyu ana nafasi gani kati kwa kwanza kwa Mtume, lakini pia kwa umma, lakini tatu ndani ya dini, kwamba shakhsia yake na nafasi yake ni ipi.
Kwa hapa tunaweza kusema kwamba kuna mengi sana yaliyopokelewa na hatutoweza kuyataja yote kwa sababu ya muda. Inshallah tutajaribu kuashiria yale yalokuwa ni muhimu. Tukianza na riwaya mbalimbali zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, riwaya ambazo tunazipata katika vitabu vya Kiislamu au vyanzo vya Kiislamu, iwe ni upande wa Mashia au upande wa Ahli Sunna wal Jamaa, ni kwamba huyo ni katika Ahlul Baiti wa Mtume, ni katika majukuu wa Mtume. Kwa hivyo Waislamu wote, sawa wawe Mashia au wasiwe Mashia au Ahli Sunna, wote wanakubaliana na riwaya hizi na wanazipokea. Sasa yawezekana katika kuzifanyia kazi wakatofautiana kazi kati ya hizi madhahib katika kuzifasiri na katika kuzielekeza, kutambua kwamba ni vipi zinatoa maana gani riwaya hizi. Tunaporejea katika vitabu mbalimbali vya Kishia na Ahli Sunna, tunakuta kuna riwaya nyingi sana zimezungumza kuhusiana na imam huyo. Yani Mtume amebainisha. Kwanza, baadhi ya riwaya zinaonyesha mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa Imam Hassan. Ni kwa kiungo gani alikuwa akimpenda? Kwa mfano, kuna riwaya hii ambayo imepokelewa kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba Mtume alikuwa akimbeba Imam Hassan hasa baada ya kuwa amezaliwa na katika ule umri wa utoto wake. Siku moja akambeba na kumweka begani kwake na kisha akusema, man ahabbani faliyuhibbu, mwenye kunipenda mimi Mtume basi ampende huyu Hassan. Hiyo ni riwaya ya kwanza, na kuna riwaya nyingi zenye madhumuni kama haya. Riwaya nyingine inasema katika, imekuja pia kwamba Mtume pia akimonyesha mbele ya Waislamu na hasa katika msikiti wa Madina mapenzi yake kwa Hassan, lakini akifanya vitendo, lakini vitendo vile akivifuatisha na baadhi ya kauli, kama kauli hii inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, Allahumma inni uhibbuhu, ewe Mwenyezi Mungu, akimkhatibu Mwenyezi Mungu, hakika mimi nampenda, wa uhibbu man yuhibbu, na nampenda kila mwenye kumpenda huyu Hassan, na kwamba maneno haya akiyakariri mara kadhaa. Hata kuna riwaya ambayo kwa Ahli Sunna imepokelewa Abi Huraira na nukulu kwamba, mimi baada ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nilikuwa ninampenda sana Hassan, na kila nikimuona kwa yale mapenzi basi nikitokwa nikibubujikwa na machozi baada ya kumsikia Mtume akiyasema maneno yale ya kwamba, ewe Mwenyezi Mungu, kwa hakika mimi nampenda huyu na ninampenda ampendaye, na maneno haya akiyakariri mara kwa mara. Riwaya zingine zinasema kwamba Hassan na Hussein, ukiangalia katika maisha yao na hasa walipokuwa ni watoto, ilikuwa ni kama wamepishana umri mdogo, kama mapacha wale wa nje. Ni kwamba wakati mwingine na wao walikimpenda sana Mtume, wakienda wakati mwingine wakimkuta Mtume yuko katika sala, wakati mwingine humpandia wakati yuko katika swala. Kuna hadithi inasema kwamba mara moja walikwenda vijana hao wakamkuta Mtume akisali, basi wakawa wamempandia begani, mwingine shingoni. Ikawa Mtume ameshindwa kutoka katika ile sijda, akakaa sana kwenye sijda. Baada ya kutoka, maswahaba wakamuuliza kwamba, sisi ulipobakia katika sijida kwa muda mrefu tukadhania kwamba labda umefanya ishtibahi, kuna jambo limekupata. Akasema, hamna chochote kilichotokea, isipokuwa kilichotokea ni kwamba vijana hawa wawili walipanda juu ya mgongo wangu au shingoni kwangu, kwa hivyo nikahofia kuwaudhi, hivyo ikabidi nikae katika sijida mpaka watakapomaliza kiu yao, wakitoka ndipo nami nikafanya nini, nikainuka. Kwa hivyo hii yote ni nini? Ni kuonyesha
kwamba ile nafasi. Na bila shaka mtume hakuyafanya yale kwa sababu tu kwamba hawa ni wajuku zake, anawapenda. La, bali kuna ishara alizokuwa anataka kuzitoa kwa umma. Ni ishara hizi, ni ishara zipi hizi? Inshallah tutazi ashiria. Kwa hivyo riwaya hizi utazikuta katika vitabu vya Ahli Sunna zimejaa, zinazoeleza nafasi ya kijana huyu. Riwaya ya mwisho ambayo naweza kuiashiria katika madhumuni haya ni riwaya ambayo imepokelewa kutoka kwa Jabir. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innal jannata tashtaqu ila arba'a, hakika pepo ina shauku ya watu watatu, ina shauku ya kuwa yani ya kuingiwa na watu watatu. Anasema ina shauku ya ya watu hawa watatu miongoni mwa nini, mwa ahli zangu. Anasema qad ahabbahumullah wa amarani bihubbihim, Mwenyezi Mungu watu hawa anawapenda, lakini pia nimeamrishwa mimi na Mwenyezi Mungu kuwapenda watu hawa. Wa kwanza akasema Ali ibn Abi Talib, bi maana aljanna tashtaqu ila Ali. Pili Al-Hasan, wa pili ni Hasan, wal Hussein, na watatu ni Hussein. Lakini wanne wal Mahdi alayhi salam, alayhi salam, alladhi yusalli khalfahu Isa ibn Maryam. Wanne ni al-Imam al-Mahdi alayhi salam, imamu ambaye atasali nyuma yake Isa ibn Maryam katika zama za kudhihiri Imamu Mahdi, kama ambavyo riwaya mbalimbali zimeeleza. Hizi ni baadhi ya riwaya zinazohusiana na shakhsia hii. Lakini mwisho nisome riwaya hii ambayo pia itatufaa katika mazungumzo na katika takyimi nzima ya sulhu ya Imamu Hasan ambayo tutaizungumzia. Ni riwaya pia iliyopokelewa kutoka kwa Zaid ibn Arqam, ambayo inasema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala li Ali wa Fatima wa Hasan wa Hussein, ana silmun liman salamtum wa harbun liman harabtum. Katika riwaya hii Zaid anasema ya kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alisema akimelekea au akimhutubia Hasani na Hussein, akimhutubia Ali, Fatima, Hasan na Hussein, yani ahli albayt wake watukufu, akasema ana silmun liman salamtum, bimaana amani yenu ni amani yangu, usalama wenu ni usalama wangu. Yule ambaye mtamsalimisha na kumpa amani, basi mimi pia nitampa amani. Lakini wa harbun liman harabtum, na ninyi ni mtampiga vita yule ambaye nyinyi mtampiga vita. Yani kutaka kuonyesha kwamba hawa watu sawa, bimaana kwamba ni mihwar ya amani na usalama halisi, lakini pia ni alama pia ya wokovu, kama ambavyo tutajaribu kuashiria. Hiyo ni baadhi ya riwaya zinazohusiana na upande wa riwaya mbalimbali zilizopokelewa na kuzungumzwa kutoka kwa mtume kuhusiana na Hasan, lakini pia Ahlul Bait kwa sura ya ujumla. Ama nukta nyingine tunayoweza kuiashiria ni tugusie kidogo kuhusiana na uimamu wake. Na hapa ndipo tutaanza kuingia katika tukio zima la sulhu ya al-Imam al-Hasan alayhi salam. Bila shaka tunaporejea katika historia na vitabu vya riwaya pamoja na hadithi kama hizi ambazo tumezieleza, japokuwa hatujazieleza sote, ni kwamba tunakuta Imam Hasan amesifiwa kama ni imam na kiongozi wa umma wa Kiislamu.
Kwa mfano, kuna riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiashiria, akizungumza na kuashiria, kumuashiria Imam Hassan na Hussein, anasema hadhani imamani qama au qaada, hawa ni maimamu, hawa wawili ni maimamu, sawa wawe wame qama, yani wawe na zimamil umur, wanayo mamlaka ya kuendesha umma na kuongoza watu, wapewe nafasi hiyo, au qaada, au hata kama hawakupewa, hawa ni maimamu, bimaana kwamba uimamu wao umethibiti, sawa wawe wapewe jukumu la kuongoza watu, wapewe nafasi ile wafanye kazi yao, au la wasipewe, hawa ni maimamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa, kwa umma huu. Hii ni moja ya riwaya muhimu. Kwa hivyo na riwaya nyingine ambazo pia ziko katika madhumuni kama haya. Kwa hivyo ndo maana utakuta katika historia ya Kiislamu kwa Waislamu wote, sawa kwa wale ambao wanakubali maimamu 12 kama Shia Ithna Asharia, kwao Imamu Hassan ni imamu wa pili, kwa dalili ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia kwa dalili ambazo au kwa uthibitisho ambao baada ya kufariki kwa baba yake Amirul Mu'minin alayhi salam, kwani baada ya kufariki Imamu Ali hakuna mwingine aliyomkabidhi zile hatamu za uongozi na kutoa usia juu ya suala la uimamu isipokuwa ni Hassan bin Ali alayhi salam. Kwa hivyo ukiacha upande wa Shia Ithna Asharia, lakini pia kwa Waislamu wengine, kwa wale wa ambao Waislamu ambao wanafuata mfumo wa khilafa, pia wa Imam Hassan alayhi salam wanamkubali kama ni kiongozi. Ala hii hal, tunaporudi katika suala la uimamu wa Imam Hassan alayhi salam, ni kwamba bila shaka imethibiti na ni mutawatir kwa upande wa Shia Ithna Asharia kwamba baada ya kufariki kwa Amirul Mu'minin alayhi salam, kufa shahada au kufa shahidi kwa Amirul Mu'minin, ni kwamba usia aliouacha na uteuzi aliofanya ni kwamba imamu atakayefuatia na kiongozi wa umma wa Kiislamu atakayefuatia ni al-Imam al-Hasan alayhi salam. Kwa hivyo kwa upande huu hakuna shaka kati ya Waislamu na au kati ya Mashia na wengineo kuhusiana na suala hili. Sasa yawezekana tofauti ikawa kwamba Mashia wanamhesabu ni imamu katika maimamu 12, lakini wengine wakamhesabu ni katika wale makhalifa. Alai hal, kuhusiana na baada ya kufariki au kufa shahidi Imam Ali alayhi salam na kutoa ule usia, ni kwamba Imam Hassan alayhi salam alitoka na katika mji wa Kufa, kwa sababu ndipo ulikuwa utawala wa Imam Ali, na kuwahutubia watu. Katika hutuba ile alieleza mambo mbalimbali fadhila kuhusiana za mtu ambaye amekufa shahidi katika siku ile ambayo ni tarehe 21 ya mwezi wa Ramadhani, kama ambavyo Waislamu tunafahamu. Alitoa hotuba na kuwaelezea Waislamu kilichotokea au msiba ulotokea katika nini, katika umma. Ni hotuba ndefu, muda hauturuhusu kuweza kuielezea kwa upana, lakini alielezea pia ubora wa siku ile, lakini shakhsia ya Amirul Mu'minin na kuwa na huzuni sana kutokana na msiba wa baba yake ambaye ni Amirul Mu'minin. Lakini akatumia nafasi ile kujiarifisha na kujitambulisha kwa Waislamu, japokuwa Waislamu walikuwa wanamtambua, lakini pia akatimiza wajibu huo pale aliposema ana ibnul bashir an-nadhir, mimi ni mtoto wa yule al-Bashir. Al-Bashir anamkusudia mtume na nadhiri pia, kwa sababu kuna ile aya
ambayo inamkhatibu mtume kwa majina haya. Bimaana mimi ni mtoto wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anasema ana ibnu da'i ila Allahi biidhnihi. Mimi ni mtoto wa yule ambaye alikuwa akilingania katika njia na dini ya Mwenyezi Mungu kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ibnu sirajil munir. Mimi ni mtoto wa ile taa itoayo mwanga. Anasema ana ibnu man adhhaba Allahu anhumur rijsa wa tahharahum tathira. Mimi ni mtoto wa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatakasa na uchafu na kuwasafisha pale Mwenyezi Mungu aliposema katika ayati al-Ahzab, inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankumur rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathira. Kwa hiyo huyu ni katika wale ahli al-baiti ambao Qur'ani imewatakasa na kuwasafisha. Bimaana ni ahli al-baiti wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lakini pia akasema ana min ahli baitin faradha Allahu ta'atahum fi kitabihi faqal. Mimi ni katika ahli al-baiti wale ambao Mwenyezi Mungu amewajibisha kwa Waislamu kuwatii, kwanza kuwapenda na kuwatii pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna. Mimi ni katika ahli al-baiti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia na akasema qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba, wali qurba wa mtume ambao Mwenyezi Mungu kawajibisha kuwapenda, mimi ni katika ahli al-baiti hao. Kisha anasema wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna, na mwenye kukumbatia au kufuata ule wema basi tutamzidishia nini wema. Kisha hapa katika kuifasiri aya hii wakasema fal hasanatu mawaddatuna ahli albayt, ule wema uliozungumziwa ndani ya aya hii ni kuwapenda ahli albayti wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao Mwenyezi Mungu amewajibisha kuwapenda pia kufanya nini, kuwatii. Kwa kuwa muda wetu umetuishia, tutasimamia hapa na inshallah tutazumalizia mazungumzo yetu katika kipindi kinachofuatia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.